Hello. Tunafanya testing ya dryer letu ambalo tumelitengeneza hapa kwa Mr.Possible. Ili dryer kama unavyoona, hii ni control unit ya dryer letu. Dryer hili ni hybrid dryer ambalo mchana linatumia solar, na endapo tu kama jua linakuwa hamna, dryer hili litakuwa linatumia gas. Ile unayoiona pale ni exhaust fan. Hilo ni dryer letu, limetengenezwa kwa poly material. Hii ni polyethylene aina ya visqueen, na kama unavyoona ile ni control. Huu ni mlango ambapo ni tutakuwa tuna load material zetu ambazo tunahitaji kuzidry humo ndani. Na kama unavyoona hii control, ile ni solenoid valve kwa ajili ya gas. Mtungi wetu wa gas ni ule pale, na ile ndo karakana yetu ambapo mambo yote maujanja haya tumeyaweka humo. Lile ndo dryer letu, ukitaka kuliona kwa mbali, kwa view ya mbali. Sasa nataka ni kuonyeshe gas bana ambayo Mr.Possible ndio mkono wake wa design. Hii ndo gas bana yetu, iko kama mjegeje, na hizi ndizo control zetu. Kama mnavyoziona, hizi ni switch. Ona feni za juu, upper fan, bottom fan, main power, relative humidity. Kwa sasa ndani ya dryer relative humidity ni 86.9. Kama unavyoona, hizi ni connection, hii ni regulation, gas regulation. Hii ni solenoid valve, na zile ni power wire wake. Inatumia gesi, kama unavyoona mtungi mdogo pale wa Oryx na umeme ule pale. AC in, umeme ni AC, lakini ukitaka kutumia solar ni kiasi cha kuweka solar na inverter tu. Kama unavyoiona inapiga kazi, mambo ndo kama hivyo. Iko pale dryer letu, exhaust fan na makolokolo mengine. Yeah. Karibuni kwa ajili ya kuja kukausha mazao mbalimbali, maharage, viungo, pilipili.